nyimbo hiyo haikutungwa kiholela, so na pia watu walikubali, na hata ilipata wakati mwingine kuchezwa kwa BBC London kwa vipindi zile za ambazo zinahusu Kiswahili. Ndio mfululizo wa mazungumzo TDK. Ni moja kati ya wanzilishi wa kundi la The Maroon Commandos. Ametumikia jeshi kwa zaidi ya miaka 30, akihudumu kazi ya ofisini sambamba na kupiga muziki kwenye kundi la The Maroon Commandos. Katika sehemu hii na kuletea kipande cha mazungumzo na Major David Kibe, moja ya wanzilishi wa kundi la The Maroon Commandos. Anafahamika kutokana na wimbo Sitaki Uniambie Unaenda. Usiniambie unaenda ni nyimbo ambayo kidogo ni ya kimapenzi, ambapo namwambia unakuwa na rafiki ambaye kila siku sam kipatana na kuambia ngoja kidogo niende, vitu kama hizi, hali anabaki akikuumiza wewe kiroho. Pale nilikuwa nataka ku express feelings towards that particular individual, though part of it ni real life na ile ingine sio real life at all. Ni kuandika ili uweze ku reach watu. Walipokea vizuri sana, ulipata kwamba hata katika vipindi vya elimu huko nimesikia siku moja wakijaribu kuchambua kwa skuli kwamba wanaenda verse to verse, wanaeleza huyu msanii ama mwandishi alikuwa anafikiria nini akifanya hivi. Na jambo hilo lilinifurahisha sana, na nikaona kwamba nyimbo hiyo haikutungwa kiholela, so na pia watu walikubali, na hata ilipata wakati mwingine kuchezwa kwa BBC London kwa vipindi zile za ambazo zinahusu Kiswahili. Ndio haraka haraka haina baraka. Sasa niko naye hapa hivi sasa, hebu tuzungumzie sehemu ambapo ilikuhusu wewe katika huo wimbo. Tukipatana wewe usema kwamba una haraka, yani unitese bila sababu, kwa maana mimi sina makosa yote. Mimi nimekupenda wewe, na wewe pia saa nyingine huwa unasema unanipenda, lakini hautaki ule muda ambao tungelikaa na wewe uwe ni mrefu kiasi kwamba tuwe sawa sawa, kitu kama hicho. Na ni nyakati hizo, unajua, sasa hii ni enzi nyingine. Ambapo hiyo ilikuwa ni mwaka upi sasa Sitaki Uniambie Unaondoka Unaenda inakuja sokoni rasmi? Ilikuwa ni 81. Hiyo ilikuwa kwa CBS that time, walikuwa na mitambo mizuri sana. Tulikuwa chini ya producer alikuwa anaitwa Livingstone Amaumo, na alifanya vizuri sana katika encouragement na pia kuhakikisha kwamba tuko na vitu zote ambazo tulikuwa tunahitaji. Nyakati hizo mambo ya kurekodi ama kutunga ilikuwa ni ngumu, kwa maana vifaa vya maybe kustore hizo, hiyo mambo ilikuwa haupati cassette decks za maana. Jeshi ilifanya vizuri sana kwa sababu ilikuwa inatuprovide na equipment, ilikuwa inatuprovide na time, facility zote za kwamba ungeendelea kimziki mpaka pale ambapo ungeliweza, kwa sababu ungejali juu ya kitu. Maana yake ikifika saa za kula unatoka unaenda unakula, saa ya kupumzika unapumzika. Mkitaka kuongezwa time ya kufanya mazoezi, hakuna mtu alikuwa anawauliza. Na sisi wenyewe tukajipanga vizuri, sisi ambao tulikuwa tumesimamia ile group tukaisimamia vizuri, na ikawa kwamba ile atmosphere ilikuwa conducive towards betterment of our careers. Na katika makala yajayo, sio kusema kwamba nimeitunga mwaka huu na ikatoa mwaka huu, hapana, nilikuwa naitunga pole pole. Kwa heri na zidi kwa nasi. Naona ngumu, hakuna kitu ambacho nakiona ni kigumu sana. You just plan, keep your heart into it, you know, do it like you'll never do it again, and then you excel. Wana Kibe, wengi wanadhana kwamba unapokuwa unaenda nje ukirudi basi katika zile masuala peace mission, ina maana kwamba mna senti sana, nyinyi mmekula senti sana, hata hivyo kikaa tu unakula taratibu tu bila wasiwasi wote kiuchumi. Hilo ni jambo la ambalo si la ukweli hata kidogo. Unapata pesa, ukipata kuna shida nyingi sana ambazo zipo za kutatua. Inakubidi wewe mwenyewe plani yako iko namna gani, umepanga vipi
EP. Na pia on top of that lazima uweke Mungu mbele na familia. Familia yako uwe umeiweka mbele, bibi, watoto, na hata jamaa wale wa kando ambao hawana nafasi, hawakupata nafasi kama yako. Kama jamii wamelemewa na mambo ya school fees, kama kuna ugonjwa pale fulani unasaidia. Na hivyo hivyo ndio Mungu pia atakubariki wewe pia kwamba hautafanya ventures ambazo zitafanya poteze pesa zako bure. Lakini kwa hii dunia hakuna pesa ambazo zimesemekana kwamba ni pesa nyingi mpaka kwamba unazitumia hovyo hovyo. Zitaisha tu, hakuna kitu ambacho hakiwezi kuisha. Ndio. Kwa heri na zidi kwa nasi. Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Dawida. Dawida. Usiguse mita hii. Subscribe. Subscribe.